fly. Njula tulituma ajakuja. Ajakuja kwangu basi. So hii maandamano haijaruhusiwa. So kama mnangojea alete hiyo kitu kwa sababu mimi ni OCS. Hata akiapply kuna mtu anakuja kwa. Lakini wamsaa. Kisa kitu litufanye tukaona waje tufanye hiki. Tumehitaji hata viongozi wetu hawajafika karibu. Walituambia tuanze. Tukianza tutaona wakijoin sisi. Wewe nimekuuliza kitu. Sasa ndio umeniuliza. Sasa nitafuata hiyo procedure. Nitakuja mpaka kwako na nikikuja mtu mwingine asipite kando akukataza usinipatie permit.